Rais Ruto andamana nasi hadi tamati. Rais William Ruto amesema yuko tayari kufanikisha uundwaji wa ofisi ya kiongozi wa upinzani nchini, lakini isitumike kwa uharibifu wa mali ya umma. Ruto vile vile ameelezea kujitolea kwake kushirikiana na viongozi kutoka mirengo tofauti kwa lengo la kuafiki maendeleo katika pembe tofauti za taifa. Vile vile kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii, hii serikali imekosa pale, mimi sina problem. Ama magani? Si ndio? Si akisema mahali nimekosa na ninaona kweli kuna makosa zinarekebisha. Si ndio hiyo ni kusonga mbele. So I have no issue. So tusukumane namna hiyo ndio tupeleke taifa letu la Kenya. Ile tumekataa na hiyo sitakubali. Kwa vyovyote ni fujo na vita na kuharibu mali. Ukipanda mahindi mwaka ya kwanza kwa shamba isimee, urudie next year isimee, urudie third year, hakuna kitu utapata. These two leaders waliangalia siasa ya Kenya, wakaona hii jamii ya magharibi imepotea. They analyzed and made a wise and fulfilling decision to take their people to government. We want to salute these two leaders. But you must do much better than that. You must have unity of purpose behind these two leaders and come and work with President William Ruto. Kundi moja la ushawishi linaloongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi nchini PLO Lumumba na mwenyekiti wa chama cha Jita